Kama Gashagwa ni kuimpichiwa na impichiwa, hiyo impeachment ifanyike haraka haraka, Gashagwa aende nyumbani, walete yule deputy mwenye wanaona ni mzuri, anaweza timiza hiyo ahadi ya Ruto. Kwa sababu watu takuanga na hizi blame game after miaka zingine kadhaa, kama juzi tukaenda uchumi ikaanguka mkaanza kusema ni Uhuru na Raila. Hii Kenya ni ya kila mtu bana. Kenya si ya mtu mmoja. Ati nilisikia wakisema maneno ya shareholders. Ati sijui inchi wenye walichagua Ruto wako na shares wenye wakuchagua Ruto. Sisi hatuna shares. Mimi sikuchagua Ruto. Sasa sina shares kwa hii serikali aje. Adani ndio huyo ameshachukua stima yetu ya Kenya. For the next 30 years, jana opio wandai amesign hiyo agreement. For the next 30 years tutapeana stima. Tunajua aje health ndio hiyo tumeambiwa tunaregister by force. Saizi uwezi tibiwa bure kwa hospitali. Unaambiwa ulipe kwanza ndio uende utibiwe. Aya, airport ndio hiyo. Wanataka kupeana na wapeani kwa mwaka moja ama miaka mbili. Ni for 30 years. Airport ndio hiyo wanapeana. Adani apewe airport. Adani apewe stima. Adani arudi apatiwe. Yani ni kumaanisha hii nchi by 2027 tutakuwa tumepeana kila kitu. Sisi kama wananchi wa Kenya tumechoka. Na tumechoka na hii uongozi. Kwa sababu maisha wa Kenya inaenda ikianguka kila siku. President Ruto, wewe mwenyewe unajua, you can't lead a nation with hopeless people. Hawa watu wenye unaongoza saizi, watu wamefika point ingine, poverty levels zimekuwa juu mpaka point yenye watu sasa hawana hopes. Unakuta mtu anaishi, mwanaume anatoka kwa nyumba, anatoroka, anaacha familia yake. The second revolution is coming. Na this second revolution itakuwa moto kuliko ile yenye muliona ya kwanza. Watu waliingia tukaoccupy parliament, watu wakatoka. Mukasema ni materrorist. Lakini this time, venye maisha inaendelea hivi na venye mnapeleka wa Kenya na situation yenye wa Kenya wako kwa ground, revolution inakuja. Na hii revolution itaanzia na sisi vijana. Hii revolution inaanzia sasa na wale wazee wenye wako huko chini. Wale watu silent wenye wapendi siasa wanaamka sasa. Na watu wakiamka tutaungana. Na this time tutangoa mpaka hii serikali mamlakani.